Bebu kuna plans gani na mimi? Ama tutakuwa tunakuja, narudi, nakuja, narudi. Hapana. Kwanza, mi plans yenye niko nazo na wewe ni mob. I wish ungejua tu. First, kwa nataka nikupeleke nyumbani. At least shosh masa buda kuone. Ama ulikuwa na unaonaje? Alafu secondly, nilikuwa na dhani at least tunaweza get along now. Tuone venye vitu zinaweza kukua, at least ukiwaletea wajukuu. Na hata una smile.